Tendawili. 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 Haya. Anaishi kwa mwili ya binadamu. Lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Nani hiyo? Mmeshindwa. Mnipati mimi mji basi. Naita shurubu. Kini bado nini? Akifika hapa, nimesha ndevu. Bado nini? Ikifika hapa kwa kifua, naita malaika. Bado nini? Lakini ikiingia kwa kwapa, na huko chini, niliambiwa lakini nimesahau. Likey.